ni pare wali pori panga lego lao kwenda kumuoa na kafiri pare wali pori panga lego lao kwenda kumuoa wali lopanga lilishindikana Thank you.
nini kwenda haya kusemayo yari ziki ndiwa sambari so jawa ¡Gracias!
¡Gracias!
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وانزا مريم ونجلا سانا. الحمد لله. كتا يمك وسابلايز كبو سانا. كسدا يم مريم نمبيا. نكويلي كسدا نمبيا. مناك إلي سوما كتك زيارة يا مكجانا. نا تكايرودية كتك وانجا وسوادي كل أمين. هكذا تكسما ليو. تتاكويندا كوابونغا وناتانديكا. لكن واتامبو يكون باتناكوجا نوجيو ومباو. Utakuwa ni faraja kwao salamu kwa wanadamu. Hii mwalimu tumeamini na tumeona kwamba hii ni salamu kwa Dar es Salaam. Hii kweli ni salamu tunaamini imemfikia kila mtu kutokana na jinsi ilivyokaa na katika ubora wake. Lakini mwalimu mara kadhaa ukiachana na suria swadi kwa amen na shughuli hii ya leo tukirudi nyuma shughuli kama tano umekuwa upatikani mwalimu, tatizo ni nini? Ya ni kweli sipatikani kwa sababu ya majukumu ya kisheria, lakini ni majukumu ambayo yanapelekea kuiweka sawa familia. Lakini pia kipindi cha mwaka juzi mwaka jana mama yangu mzazi hali yake si mzuri, na kipindi cha nyuma nilikuwa sipo, nilikuwa katika mikoa ya kaskazini kwa maana Mwanza, Geita, Shinyanga na sehemu nyingine, ikalazimika niwe mbali na familia. Kwa hiyo brother alikuwa na attend sana mara kwa mara kwenda kumwangalia bibi mkubwa. Sasa nikaona kwa mwaka jana na mwaka huu nami pia nisogee niwe katika moja ya sehemu ya kuwajibika katika kumwangalia bibi mkubwa nikiwa namsaidia brother wangu. Inshallah tumesikia kazari ni tarehe 29. Ilikuwa ni tarehe 11, lakini baada ya kutokea msiba wa Sheikh Ramadhani bin Said mwanafunzi wangu yule, baada ya kutotoka tumepeleka mbele kwa maana tutaifanya tarehe 26. Aywa. Naam, tutarajie kitu gani? Mara hii mje na mnakuja kuchukua ujumbe ambao unaosema dunia kituo cha pili. Dunia kituo cha pili. Asante sana mwalimu wangu Sheikh. Asante sana. Aheri. Mwalimu Hafidh anasema tutarajie kupokea ujumbe unaosema dunia kituo cha pili. Cha kwanza unakijua wewe. Wa ila huna yakfi. Waza salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.